kuhifadhiwa. Ule kitu nitatoa sisi kwa huyu sida wa Nairobi. Ehe. Ni kuanzisha opposition. Mimi sikupati opposition. Huyo tu ndio utatoa sisi hapa. Ai. Otoyo mimi sikumpati. Jalas. Ehe. Furuta ubongo wako, leta akili wako karibu, pachike tokanye. Unajua Nera Gilbert Bear. Ule wa Russia, wa America, wa England. Ule unaweza ukafanya bibi wako upate mimba na wewe sijaona bibi wako mwaka tatu. Ule unaweza ukafanya bibi wako upate mimba na wewe sija Otos, Jalas. Mimi unakupata kwa mbali. Mdogo. Wewe wanamaanisha sisi umtafute kasi. Na sio kasa kasa. Kasi ambao wewe sitoe jaso wala loya. Kasi ambao pesa ndio utakuwa unakufuata sisi. Sio sisi tunakufuata pesa. Unaniseka? Tutafute kasi ambao pesa sisi pesa unatufuata sisi. Sio sisi unamfuata pesa. Kumaanisha wewe wanataka sisi ukue ubiri wa injili. Bishop. Wewe Otos. Na wewe Jalas. Wewe Otos ukue mubiri wa injili. Wewe Otos mtu mwenye Mungu atakisa nayo mtu. Mtu mwenye Mungu atatupikia nayo sisi chai. Kama sisi watu mwenye sina dhambi, umerelaxment. Bishop. Wewe. Ya Mungu ni mengi. Ya kuku ni mayai. Usipatie Mungu tabu wewe.